One, nilipunguza ile budget ya kununua maziwa every time. Kwa vile kuna wakati huwa natengeneza maziwa yangu mwenyewe ya soya. Two, udongo yangu kwa shamba ikawa boosted na soya. Three, dairy, nimepunguza kununua kwa duka. Sasa nimepunguza budget ya kununua dairy, chakula ya kuku. Chakula ya watoto, unga sinunui ile ya duka. Nachukua wimbi yangu, mtama, nachanganya na soya, na siaga. Sasa ile wakati ya kuenda duka every time, natafuta ile chakula bora, sina sahi, mwenyewe natengeneza yangu. So at least every day I take soya. I can't miss it.